tunaambiwa hatuna ubaguzi. Sana sana tunakuwa na alhaji wenu kwa mikutano mengi sana. Na tunafanya sana kazi na MCAs na watu wale wengine kwa umoja na kwa serikali kuu, sana sana kwa upande wa security. Kericho County tuko na mipango ya miradi mbalimbali, lakini nitataja tu mbili. Ya kwanza ni mambo ya culture. Tunajua upande wa Kiislamu, makanisa na nini inalalia upande wa Helen Chepkwony. Na tuko na mipango mingi mingi. Sijui kama mliparticipate kwa ile sport, lakini kutoka mwezi wa nane mwaka huu alhaji tunaanza mipango zingine za culture, upande wa kuchora, upande wa muziki, upande wa mipango mengi sana, na tunataka kuendelea pamoja na ninyi. Na ile kitu ningependa kuwaomba kupitia alhaji, pengine tupange mikutano ya wamama na wazee sana katika upande wa biashara, ili tuelewane ni nini ungependa tuendelee na miradi gani na businesses zile mko naye, kwa sababu tunataka Kericho County ikuwe number one hapa Kenya, na ikuwe number one tena ulimwenguni kwa upande wa biashara. Na hiyo tukifanya, tutaajiri watu wengi sana. Kericho County bado hatuwezi kuandika watu wengi sana kwa serikali, tuko na ile limit. Lakini vijana wale wamesoma, hata wale wako kwa polytechnic, hawana kazi. Na nina nani watawapea kazi? Sini sisi tukijenga mafactory. Sasa tunataka kusaidiana na nyinyi ili tuimize mambo ya biashara. Nimesikia mambo ya kuajiriwa. Kericho County kwa sasa tunafanya kazi na County Assembly kuwa na ile kitu inaitwa organizational structure. Hata kuajiri watu hatujafanya sana, kwa sababu hatuwezi kufanya bila hiyo mpango ya kusema section hii inafaa kuwa na watu wangapi. Tukimaliza hiyo kazi, tutafanya internal placement ama internal recruitment, ili zile nafasi zingine zikipatikana tuta advertise. Lakini tutafuata sheria. Kuna sheria inasema 5% lazima iende kwa walemavu, 30% lazima iende kwa wamama, 30% also has to go to marginalized. Sasa tunataka tushike mkono na nyinyi kuona vile tutasaidiana kwa miaka zinazokuja.